Habari, leo tunaenda kujifundisha Excel. Tutaona introduction, tutajifunza vitu mbalimbali kuhusiana na Excel. So tuende direct kwenye Excel. Ukiangalia vizuri Excel, ukifungua inakuwa ina save icon, kuna undo na kuredo. Redo itatokea kama nikianza kuandika data. Kwa hiyo hapa ni upande wa kusave kwenye faili. Let's umeandika data zako zote unataka kusave, utakuwa unakuja kwenye hii option. So nirudi nyuma hapa. So ukiangalia home tab imeconsist font, alignment, number, style, cell na editing. So tutaenda kuangalia kila moja na kazi yake. Hii font inasaidiaje, alignment, number, style, cell na editing. Kwa mfano tunaanza na font. Ukiangalia vizuri fonti inaonyesha sehemu ya kubold, inaonyesha sehemu ya kuandika in italic, inaonyesha sehemu ya kuunderline, pia ina sehemu ya border. Yaani kwa mfano leo unataka ubold cell fulani au uweke thickness katika cell yako au unahitaji kufanya chochote juu ya cell, hapa ndo sehemu yake. Ila hapa kwenye hii rangi hii ni kuweka background kwenye cell. Yaani cell yako ukiwa umeandika maandishi na bonyeza pale inakupa background ya color. Kwa mfano hizo kaka ya blue, njano, yoyote ile ambayo unapenda. Alafu kuna hichi icon hapa. Hichi ukiangalia ni text color. Yaani pale unapokuwa unaandika ile color inayo display unaamua hiyo nyeusi, iwe nyekundu au namna gani. Okay, ukienda juu hapa hii sehemu ni ya kureduce au kupunguza font size yako. Maana yake unaweza kuwa umetext let's say cell fulani umetext, sasa hiyo cell uliyo text ukakuta maandishi unataka labda yawe makubwa au ya madogo. So kama unataka madogo, maana yake kwenye hiyo icon ya kwanza kulia huko, maana yake hii inapunguza. Alafu hii ya kwanza kushoto inaongeza. Sasa tutoe mifano michache kuiona inavyofanya kazi. Tuandike labda months, let's say January, February, March, let's say June na July. So hapa naweza nikaweka kitu fulani, labda niseme niandike matokeo. Hapa nikasema Januari, labda kwa kuna kuongezeka kwa, niandike vizuri, kuongezeka kwa sukari. Alafu hapa kupungua kwa njaa. Hapa tuandike labda viazi vilikuwa juu. Hapa tuandike magari yalikuwa yana gharama. Hapa tuandike bodaboda pakia abiria wengi. Sasa nachotaka kufanya ni kwamba ukiona hii months, naweza nikasema katika kolamu yangu ya months nataka iwe ya njano, si ndio? Alafu kwenye matokeo isiwe ya njano, naenda hapa background color nabadilisha, naweka labda hii hapa. Alafu hii font pia naweza nikabadilisha ili iwe unique, naweza nikaweka rangi hii, ndio? So ukiangalia vizuri kwenye upande wa hapa unaweza ukaona maneno yangu yamepitiliza seli zaidi ya moja, kutoka seli D ikaja seli ambayo ni hii mpaka kwenye kolamu ya F huku.
Kwa hiyo naweza nikafanya mpango yakawa ndani ya column moja. Kwa hiyo nachoenda kukifanya, nachukua column yangu D hii hapa katikati na double click, ili nikidouble click haya maneno yote yaliyozidi seli yanakuwa katika seli ya column D. So unaweza ukaona hapo, ukiangalia vizuri maneno yote yamekuwa katika column moja. Sasa nachoenda kukifanya ni kwamba haya maandishi nataka nichezeshe fonti. So nikibonyeza control 1, hii ni shortcut, unaweza ukaona kuna alignment, font, borders na nini. So mimi nachodili na fonti, naweza nikasema let's say hapa maandishi yangu kidogo niweke kwenye 20, alafu niende huko nikatumie maneno haya hapa kwenye fonti, niweke haya hapa, alafu napiga okay. So unaweza ukaona maandishi yameongezeka na nilia bold. So hapa unaweza ukaona ni jinsi gani unaweza ukacheza naye. So let's say maandishi ni makubwa sana, unataka kuona katika hivi, unapunguza. Kwa hiyo unachokifanya, una highlight cell yako, unaenda hapa decrease font size, unapunguza kwenye extent ambayo unataka. Alafu kisha yapunguza, let's say pia unasemaje, kutokana na hii seli mimi nahitaji labda seli hizi ni zibold, kwa maana ni zibold seli zote. Unaenda tu na highlight hapa maybe mpaka hapa, unaenda hii sehemu ambayo nikwambia ni kazi yake ni kubold. So unaweza kukuta unataka kubold labda seli zote, unaenda na click all border. Ukiangalia vizuri hapa tumeclick seli hizi zote tumezibold. So sometimes mwingine anaweza kuona nimebold, lakini sasa nikiangalia hapa thickness ya hizi seli zangu ni nyembamba. Unaenda hapa kwenye line style hapa chini. So unaweza ukabadilisha hapa thickness, ukaweka labda hii hapa kubwa kabisa. So cha kufanya, unaweza ukaclick labda hii hapa, usimuone imeongezeka, ukaclick hivi, ukaclick hapa, ukaclick na hii hapa, ukaclick hivi, ukaclick hivi, ukaclick hapa, ukaclick. So hata manses ukaclick papia, ukaclick hapa, ukaclick. So unachokifanya wewe ni kwamba unaweza ukaidesign katika namna ambayo wewe unapendelea iwe, imradi tu matakwa yako yatimie. So umeona nilichokifanya hapa, nilikuwa najaribu kucheza naye. So unaweza ukaclick hapa kuitoa ile. So unaweza ukiona hapa, unaweza ukaenda hapa ukaclear hii ukaitoa. So pia tumeona naweza nikawa nasema hivi, Januari, Februari, March, Juni na Julai nataka ziwe katika italic. Kwa unaweza ukazi highlight zote ukaweka italic, afu kazi bold ile ise Januari kawa hivi na nini. Umeona? So ukiangalia vizuri hichi kipengele hichi cha fonti tumecheza nacho vizuri, hakuna icon hata moja tulioiacha. Kwa hiyo napenda kuwatoa masomo haya katika kipengele by kipengele ili mtu aweze kuelewa vizuri kabisa. Kwa hiyo leo tunaenda kumaliza hichi kipengele peke yake, na hisi umekielewa vizuri sana. Haya, usisahau kusubscribe channel yangu, kulike, kushare na kucomment. Asante sana, uwe na muda mwema.